وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عصيا. ndugu Muislam, wapenzi wa mtume Muhammad, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna khairi kwa mtu ambaye anamuasi Allah jalla fi'ala. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma, unwanuha yaqul halu al-insan yawm al-qiyamati hina yastalimu kitaba. Anwani ya khutba inasema hali ya wanadamu siku ya kiyama pindi atakapopokea kitabu chake. Ikhwat al-iman, alkitabu nauhu wahid. Ndugu Muislam, kitabu ni kitabu kimoja, aina yake ni moja. Imma al-yumla adakhiluhu hasanat am sayiat, kitabu hicho kimoja, imma ndani yake yaandikwa mema au ndani yake yaandikwa mabaya, kitabu ni kimoja. Wa amma an-nasu nawan, ama watu siku hiyo watakapokabidhiwa vitabu vyao watakuwa katika sehemu mbili, watakuwa aina mbili. فمنهم من يعطى كتابه بيمينه وهم من اصحاب الجنه. Miongoni mwa hawili wapo watakaopewa vitabu vyao kwa au kitabu chao kwa mkono wa kulia, hao ndio watu wa peponi. ومنهم من يعطى كتابه وراء ظهره, na kundi la pili ni wale watakaopewa kitabu chao nyuma mgongo wao au kwa mkono wa kushoto. Nyuma ya mgongo na mkono wa kushoto ni kitu kimoja, na insha Allah Taala tutafahamu katika hutuba hii ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala katika surati al-Isra anasema wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi 'unuqi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu shura. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wa kullu insan, na kila mwanadamu yeyote yule awe muislamu awe asiyekuwa muislamu, alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi, hakuna haja ya kuikwepa kitabu chake. Kitabu kitamngangania, kitashika shingo lake, kitamkaba, kwa maana atake asitake atapokea kitabu kwa nguvu. Kwa maana ataki asitaki atapokea kitabu kwa nguvu. Wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaba, na tutamtolea siku ya kiyama kitabu. Yalqahu manshura, tayari ataikuta kitabu imesha ya kufungua ile kitabu. Allahu subhanahu waftahu lahu binafsihi hadha al-kitaba, atamfungulia yeye mwenyewe kitabu kile. Yalqahu manshuran ay maftuha, tayari ataikuta imekunjuliwa. Nini matokeo? Iqra kitabak, soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, kitabu hiki leo kinakutosha wewe nafsi yako kuelezea kuomba ni mtu wa wapi. Ni hisabu tosha kitabu hiki, hakuna haja ya kuambiwa na mtu. Soma matokeo ya mtihani uliyoifanya. Hii ni katika surati hii ni katika surati al-Isra. Imma katika surati al-Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaqulu kabiratan illa ahsaha wa nukhriju wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fi, utawaona siku hiyo waliofanya maovu, waliodhulumu nafsi zao, waliomuasi Mola wao, mushfiqina mimma fi, wanachanganyikiwa hata kabla ya kitabu hawajakiona. Tayari washanyongea, wameshaharibikiwa kutokana yale aliyomo ndani ya vitabu vyao. Kisha anasema mali hadha alkitab, baada ya kufungua sasa aliyofanya madogo mpaka makubwa kayaona ndani ya kitabu,
anasikitika na kusikitika na kusikitika na kusema mali hadha alkitab kitabu hiki kina nini la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha haikuwa tadogo wala kubwa nilofanya hata ili limeandikwa nilikuwa nafanya masara mimi akili yangu haikunipelekea kuamini naweza nikaandikiwa mpaka hiki kitabu kina nini hakikuwa cha kitu kikubwa wala kidogo Mwenyezi Mungu anasema wa wajadu ma'amilu hadira watayakuta yote waliofanya yako mbele ya macho yao wala yadhlimu rabbuka ahada abatan mola wako hawezi kumdhulumu mtu aina yote wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh waislam tunakuwa muda manake hivi vitabu sasa tukiacha kuendelea hapa tutafika saa 10 ama sivyo na hawa wapo wengi inshallah hivi sasa ni zamu ya Samiri Sefu njoo yule alotoka anaitwa Musa si ndio hapo ndo sasa Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Kafani fakhlan an akuna laka 'abda. Wa kafani 'izzan an takuna ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأغمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا وأشهد أن لا إله إلا الله وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وكلم موسى تكليما وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وجعلنا بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعادل الله منا وإياكم من النار إخوة الإيمان أحباب رسول الله
آسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Islam, ninakusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule ambaye atakuwa tayari kumuasi Allah jalla fi'ula. Amma mawdhu'u khutbatina liyawma, inna sana'ishu liyawma ma'a kabirin min al-kibar wa ma'a nabiyyin min anbiya'illah min ulul azmi al-khamsa. Imma mawdhu'i ya khutba yetu ya leo, leo tutaishi na mkubwa katika wakubwa. Tutaishi na nabii miongoni mwa manabii, nabii ambaye yumo katika manabii watano waliopata misukosuko, ulul azmi al-khamsa. Ijumaa zilizopita tukasema Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hawa ndio wanaitwa ulul azmi, mitume waliopata misukosuko kuliko wenzao, waliofanya kazi ya ziada kuliko wenzao. Nuh tumeshapata kumsikia, ama Ibrahimu mkanda wake upo juu ya mimbari hii, kama si mwaka jana itakuwa mwaka juzi. Ama Muhammad Ijumaa tano tumepata kumzungumza katika mimbari hii. Leo tutaishi na Musa alayhi salam. Akhbari zake ni nzito. Kuna Musa na Firaun, kuna Musa na Qarun, kuna Musa na Nabi Khidri, kuna Musa na kisima cha Madian, Musa na wana wa Israel. Tayari tumeshapata kuzungumza juu ya mimbari hii. Ukivuta mkanda ule na mkanda huu utapata picha kamili. Ama siku ya leo, ndugu wa Islam, tutazungumza Musa kabla ya kupewa utume, tokea kuzaliwa kwake mpaka anafikia kuwa mtu mzima. Kabla sijaingia katika maudhui yangu moja kwa moja, tupate kujua baadhi za fadhila za nabii huyu. Innahu an-nabiyyu alladhi anzalahu Allahu alayhi kitaba. Kumbuka ni miongoni mwa manabii wachache kabisa walioteremshiwa kitabu. Si wote waliopewa kitabu, lakini Musa naye ni yumo katika waliopewa kitabu. Innahu an-nabiyyu alladhi istafahu Allahu li risalatihi. Ndio nabii ambaye Allah amemwambia, nimekuchagua rasmi kwa ajili ya kufikisha ujumbe wangu. Innahu an-nabiyyu alladhi qala lahu rabbuhu inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fakhudh ma ataituka wa kun minash-shakirin. Ameambiwa na kukabidhi bendera ya ujumbe, uwe ni miongoni mwa wenye kunishukuru na uikamate vizuri. Katika sura Tutaha kaambiwa, wa ana akhtartuka fastami' lima yuha, na mimi nimekuchagua Musa, tega masikio upate kujua wahi unayokuteremkia. Ndio nabii ambaye Allah amezungumza naye live kuliko hata manabii wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kallama Allahu Musa taklima, na amezungumza Mwenyezi Mungu na nabii wake Musa
maneno yaliyo mengi. Na Musa akawa anatamba na hilo. Ni mara chache analetewa Jibril amfikishie ujumbe. Lakini mara nyingi alikuwa anaitwa katika mlima wa Sinai. Anasikia sauti ya bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Ndio nabii ambaye ameambiwa Mtume Muhammad, wadhkuru fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Kumbuka katika kitabu ewe Muhammad akhbari za Musa, hakika yake alikuwa nabii mwenye ikhlasi za hali ya juu na alikuwa mjumbe aliye rasmi kabisa. Musa ndio nabii ambaye Allah amemwambia qad utita su'laka ya Musa, tayari maombi yako yote nimeyakubali ewe Musa. Pale aliposema ulimi wangu una uzito, sina ufasaha wa kufikisha ujumbe wako, namuomba ndugu yangu wa mama mmoja Harun anisaidie katika ujumbe, na Allah amekuwa ni mwenye kuitika kila anachokiomba. Musa ndio nabii ambaye Allah amemwambia katika suratu Safat, salamun ala Musa wa Harun, amani zishuke kwa Musa na ndugu yake Harun. Na akathibitisha uamini wao aliposema innahuma min ibadina almu'minun, hakika wote wawili ni katika waja wetu wenye imani kamili. Haikuishia hapo. Hakuna nabii ndani ya Qur'an ambaye Allah kamwambia nakupenda zaidi ya Musa peke yake. Nimejaribu kupekua Qur'ani nzima, nani aliyoambiwa na Allah nakupenda? Nimemkuta Musa peke yake. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na nimekuletea mapenzi yangu juu yako. Walitusna ala aini, na nimejalia upendeze katika macho ya watu, na mapenzi yangu nimeyashusha juu yako. Musa, sisi kama ummati Muhammadi, ihsani aliyotufanyia hatutakiwi kabisa kusahau. Mtume alipokwenda usiku wa Mi'raj akakutana na Musa, wakakumbatiana na kusalimiana. Mtume alipoondoka, Musa akadondosha kilio. Kipi kinakuuliza? Nabiyun bu'itha min ba'di yadkhulu ummatuhu akthar mama yadkhulu ummatihi aljanna. Kinachoniliza ni nabii mdogo, ni mtoto mdogo kwangu, na cha ajabu ametumwa baada yangu, lakini amepewa chansi katika manabii wote. Wale waliopewa nafasi nyingi ya kuingia peponi ni ummati wake yeye peke yake. Hii inaniliza mimi Musa. Alipokwenda kwa Allah Muhammad mbingu ya saba, akakabidhiwa sala 50. Aliporudi Musa akamuuliza, kipi kilichojiri baina yako na baina ya Mola wako? Anasema amenikabidhi ujumbe wa swala 50. Musa ndiye aliyesimama kidete na mtume na kumshauri, haliakuwa wapo mbingu ya saba, wako mbingu ya sita. Anamwambia rudi kwa Mola wako, fasaluhu takhfif, mwambie akufanyie wepesi. Mimi ninajua wanadamu ni madhaifu, swala 50 watakwenda motoni wote, hakuna atakayetekeleza. Mimi wamenisumbua wana wa Israeli katika ibada, rudi kwa Mungu, hakika yake ni mkarimu. Muhammad anapanda tena mbingu ya saba, anaomba takhfif, anapunguziwa. Anarudi Musa anamwambia bado hazitoshi, nenda tena. Mpaka zikafika swala 5. Kwa ihsani za nani? Za Musa alayhi salam. Hatutakiwi kama Waislam kusahau ihsani kama hiyo. Ndugu Waislam, taarifu ya Musa kwa ikhtisar, anaitwa Musa ibn Imran, ابن كاهف، ابن عازر، ابن اللوي، ابن يعقوب، ابن إسحاق، ابن إبراهيم عليهم السلام. نكلمة موسى كلمة عبرانية، ننينو موسى ننينو لك عبرانية.
Samia. Maana yake almau wa shajar maji na mti. Mu kiabrania maji. Sa kiabrania mti. Musa maji na mti. Na waabrania wameitwa abrania kwa sababu habarul bahara wameivuka bahari. Kile kitendo cha kuvuka bahari na Musa mpaka wakafika upande wa pili wa bahari wakaitwa al-abraniyuni wa abrania. Ndugu Islam, hunabii huyu baba yake anaitwa Imran, mama yake anaitwa Yukabit. Laqad dhakarahu Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim fi mawadhi'in kathiratin jidda. Ndio nabii ambaye katajwa ndani ya Qur'ani kwa wingi kabisa kuliko hata manabii wote. Angalia, Musa katajwa ndani ya Qur'an jina lake mara 136. Kisa chake kimetajwa katika sura 34. Na hakuna nabii aliyozungumzwa kwa wingi kabisa ndani ya Qur'an kama Musa alayhi salam. Tuingie katika sura tu Al-Qasas tupate Allah anavyozungumzia mazazi yake tokea anazaliwa kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Tasim, tilka ayatul kitabil mubin, natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqq li qawmi yu'minun. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastadhi'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin wa nuridu an namunna 'ala alladhina istudhi'fu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-warithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Mtume Muhammad anaambiwa tunakusomea akhbari za Musa na Fir'aun kwa uhakika kabisa, na yatosha kuwa mazingatio kwa wale wenye imani katika ummati wako. Hakika ya Firauni ala fil ardhi, alichupa mipaka, alitakabbar vya kutosha katika ardhi. Wajaala ahlaha shia, akawagawanya wa Misri katika makundi na kuwafanya wote kuwa watumishi wake. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ajua Islam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita kama sikosei, baadaye walilala, walivolala akamwambia Bilali, utatuamsha katika sala. Bilali kapitiwa, wote kushtuka mida ya saa moja saa mbili. Mtume anamuuliza Bilali, kwa nini usiniamshe? Kwa nini usituamshe katika swala? Bilali alisema, kilichokupitia wewe Mtume ndicho kilichonipitia mie. Yaani kilichokufanya wewe ulale usingizi, basi na mie umenifanya nilale. Sasa hapa mie, kwa sababu Musa mtiririko alikuwa anaenda ambapo nyewe mmeacha kunishtua mie, basi wote kama tunamsikiliza Musa. Ama sivyo? Yapo Al-Hafidh tunamuita Rajab anambia idhiru fanya wadilifu labda bwana hapa e bwana utume cha ndo kufanya kazi anambia idhiru eh sasa hivi jamani Samiri inshallah Samiri wewe unazungumzia nini? Dalili 40 za wanafiki. Haya, dalili 40 za wanafiki. Punde mmetoka kumsikia Musa. Leo hii tukiuliza hapa jamani, nani anajua hata majina matatu tu ya baba yake Musa? Hapa imehesabiwa Musa yanapokwenda majina mpaka watu 9. Na kuna sehemu Sheikh Nuruddin, wakati muwe makini sana, unajua watoto wanakuwa kama kompyuta mashallah. Kuna sehemu Sheikh Nuruddin katika ile kanda ukiangalia alisema mbingu ya 7, mbingu ya 6. Ushaelewa? Na huyo mtoto akapita hivyo hivyo. Sisi tunaelewana vizuri. Haya, ni tikieni tu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب، يا من جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل الحبيب شاهدا ومبشرا ونذيرا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا رسول الله، خير من أنذر وبشر، وبدين الله الحنيف أمر بالمعروف ونهى عن المنكر. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن فدعوت واهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ووصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عصيا. دوغم إسلام وبنزي ومتم محمد، nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na siku zote vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake. Na siku zote